kazi tunajeni wanamziti wetu DJ Mo hapa for the launch of Here is Towards in Every Tusker campaign. Buda, mradi gani ushaicha hapo kikunywa Tusker? Iti noma, hii nafikiria hii ndio ya kwanza. Itakuwa noma sana, yani kila mtu anafaa kuwa hapa yani. Noma, big time. Tusker inafanya mambo leo, tuko Buru, Hornbill, Kaginas. Sasa muda wapi nataka nimpatie mchani rahisi kabisa. Mchani rahisi. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Angalia unashinda kuvaa 9. Tuna haraka haraka baba. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 umevaa vibaya. Angalia yangu nimevaa vipi. Angalia na kwa sekunde 1 mpaka 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sababu kabisa. Patia makofi kidogo ya morale hapa jamaa. Naona hapa jamaa yuko choto kabisa. A lot of people ask me, don't I mean more than the gun in the form of Jew? Yeah, I was living in the UK, that's if you don't got a clue. Say UK, yeah, say UK, that means United Kayole.